Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujiuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club. Kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi chao, mambo yanaonekana kutakwenda vizuri kabisa kwenye mchezo ambao ulikwenda kuwakutanisha wao dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans katika ngao ya jamii, ambapo kwa kile ambacho kimetokea mashabiki wa klabu ya soka Simba ni kama vile bado hawajauelewa uongozi wao nini ambacho kimefanya mpaka wao kuweza kufungwa, huku nafasi walizozipata pamoja na kile kilichotokea uwanjani ni vitu viwili tofauti. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo yameweza kujitokeza pia katika mchezo huo, na mimi nimekusogezea moja baada ya jingine kuhusiana kile kilichoweza kutokea katika mchezo wa dabi siku ya tarehe 16 ambapo klabu ya Simba na Yanga walikuwa uwanjani. Moja kati ya matukio tata ambayo yameweza kuleta hapa nazungumzia ukakasi pamoja na kuweza kuleta hapa nazungumzia hali ya ubishani kwelikweli. Mimi nimekusogezea kila kitu, tutakwenda kujua hapa pamoja na maamuzi ambayo yaliyotolewa, vipi walikubaliana ama hawakukubaliana. Yote haya utakwenda kuyajua hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club, katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Karibu. Bana, kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club ni kinatia huzuni kwa kile ambacho kinachoendelea. Mara 6 mfululizo wanakutana na klabu ya soka ya Young Africans, na Yanga wanakuwa ni kinara mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba na kushindwa kufua dafu hatimaye katika mchezo wa ngao ya jamii kuufunguzi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo umeweza kushuhudia klabu ya soka ya Young Africans wakiondoka na ngao ya jamii mbele ya klabu ya soka ya Simba Sport Club. Sasa katika mchezo huo kulikuwa na mambo mengi ambayo yaliweza kujitokeza, hususan nafasi ambazo klabu ya Simba ilizipata. Kuna moja ya Shomari Kapombe akiwa yeye na Djigui Diarra akaamua kupiga mpira badala ya kuweza kutoa pasi. Watu wanalalamika kweli kweli, alishindwa kumuona Kibu D, na kuna nyingine ambayo Kibu Dennis akiwa yeye pamoja na Djigui Diarra akashindwa kuweza kuipenyesha mali moja kwa moja ndani ya nyavu. Kwa hiyo matukio hayo ambayo mashabiki wanalalamika kwamba wachezaji walishindwa kufanya maamuzi yenye usahihi. Lakini tukirudi katika tukio kubwa kabisa ambalo limeweza kuleta mjadala mkubwa kwelikweli, ni tukio la goli lilofungwa na Young Africans kupitia Pacome Zouzoua dakika ya 56, ambapo watu wameweza kuhibuka kila mmoja na tafsiri yake juu ya kile ambacho kilichoweza kutokea, ambapo inaelezwa kwamba dakika hiyo ya 56 baada ya Pacome kuonekana akiwa hapa nazungumzia akiwa katika eneo la offside, ambapo inaelezwa kwamba aliweza kujinufaika na alinufaika na hapa nazungumzia mpira ule, ambapo dakika hiyo ya 50 na kuweza kuwaandikia bao wananchi. Sasa maswali yakawa ni mengi, mashabiki wakawa wanahoji, wanataka kujua ukweli nini ambacho kipo katika kile kinachoonekana. Anaandika mchambuzi
Farhan Kiamu anasema ya kwamba basi tufanye sio offside kama mnavyotaka, na vipi kuhusu ile blocking ambayo Pacome anaifanya kwa Lushaini, au sio faulo kwamba beki kajigonga hapo, haikupaswa kuwa bao hivyo vyote. Unaona bana, akiandika hivyo Farhan Kiamu, ambapo anasema ya kwamba mechi 6 za mwisho za Yanga dhidi ya Simba, Yanga wameshinda zote 6, wamefunga mabao 12 na kuruhusu mabao 2 tu. Wameondoka na clean sheet 4 kwenye michezo hiyo, na wametoka kubeba ubingwa wa ligi kuu kwa kumfunga Simba, alafu wamekuja kufungua msimu kwa kubeba ngao kupitia Simba tena. Unaona bana, huku anasema ya kwamba ile kamba ya Pacome ni offside, lakini waamuzi walichofeli ni kuwa ilikuwa tight call, na ila ukitulia marejeo ni offside. Tazama hiyo picha hapo, Max ndio anaenda kuupiga mpira na Pacome, unaona Pacome anamblock Lushaini asiweze kucheza mpira. Kifupi, Pacome alikuwa eneo la kuotea na bado akaingilia mchezo kwa kumblock Lushaini. Hapo ndipo offside ilipo, sio kwamba alisimama tu, bali kuna movement alizifanya ambazo zilimnyumbisha beki na kipa kwa pamoja, offside ya wazi. Unaona bana, akiweza kuizungumzia hivyo hapa anazungumzia Farhan Kiamu, mchambuzi wa soka, akiweza kuliweka bayana juu ya kile ambacho kimeweza kutokea katika mchezo huo. Lakini baadhi ya matukio ya ngao ya jamii, unaambiwa uchambuzi unaambiwa dabi ya Kariakoo imegeuka historia ya upande mmoja. Simba amefungwa dabi 6 mfululizo, katika dabi 4 mfululizo hawajafunga bao hata moja. Total dominant kama Simba hawatabadilika, zinaweza kufika 10 mfululizo. Superstar mpya katika dimba ni Mohamed Dombia. Ukimuita midfielder hujakosea, sababu ana uwezo wa kucheza kwenye maeneo finyu bila kupoteza mali. Mashuti ya mbali yenye usahihi na timing, akili ya kutengeneza nafasi kwenye maeneo mengine. Kipindi cha kwanza Yanga walikosa ubunifu, uthubutu na pasi ya mwisho. Kipindi cha pili Forza akamleta Dombia, kila kitu kikabadilika. Pacome, Max Nzingeli na Ekuwa wakaanza kupata pasi za macho kwenye maeneo hatari. Simba wakavurugia katikati, Nabi Kamara akapotea kabisa. Tempo ikabadilika, Yanga wakatawala mchezo. X factor ya mechi ni Pacome Zouzoua. Unaona bana, huku bao lake ambalo limeweza kuleta hapa nazungumzia utata. Lakini Simba upande wa pili, Lushaini Deloku kitasa cha kweli, alicheza kwa nidhamu na ubora mkubwa. Hata hivyo, nafasi za Kibu na Kapombe kipindi cha kwanza zilipaswa kuwa mabao. Simba walihitaji kila ambaye ni mfungaji muuaji kabisa, wakaikosa. Soa Bajabeli kuwakosa kuliathiri flow ya mchezo. Unaona bana, wananchi wanaendelea kutamba kwa kile ambacho kimetokea bana. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana